Yeah. Kubatia wanga. Urembo wako ulikuwa kama miali ya jua, ulichomwa kwa kasi kwa watu uliowakimbia. Ulifuata upepo ukitaka kuruka juu, na kila jicho lilitazama jinsi ulivyopaa. Ulibadilisha jina lako ukajificha kwenye filamu. Ulipenda jinsi wanavyokupenda, lakini si wewe halisi. Wazimu wa umma ulipenda sana, ulipiga kelele, lakini hatukuwahi kukusikia. Ulinongona gizani, na taa yako ilizimika ukiwa maua ya Afrika. Umeenda mbali sana kabla hadithi kukamilika. Wanazungumza sana kuhusu utukufu wa jina lako, lakini maisha yako ya faragha yalikuwa nini? Si mchezo. Taa yako ilizimika ukiwa maua ya Afrika. Umeenda mbali sana kabla ya hadithi kukamilika. Wanazungumza sana kuhusu utukufu wa jina lako, lakini maisha yako ya faragha yalikuwa nini? Si mchezo. Ulienda shule wakakufundisha jinsi ya kujificha, jinsi ya tabasamu kwa kamera bila machozi kutiririka. Kila hatua uliopiga ilikuwa katika ukumbi wa sifa, na tulikuwa hapo tukisujudia kivuli chako. Kama malaika aliyevaa nguo nzuri ulijitokeza, kukidhi matarajio yote ya watu waliokutamani. Lakini ulikuwa mrembo sana kwa ajili ya dunia hii. Ulikuwa mwangaza safi uliogubikwa na hofu na shaka, na taa yako ilizimika ukiwa maua ya Afrika. Umeenda mbali sana kabla ya hadithi kukamilika. Wanazungumza sana kuhusu utukufu wa jina lako, lakini maisha yako ya faragha yalikuwa nini? Si mchezo. Taa yako ilizimika ukiwa maua ya Afrika. Umeenda mbali sana kabla ya hadithi kukamilika. Wanazungumza sana kuhusu utukufu wa jina lako, lakini maisha yako ya faragha yalikuwa nini? Si mchezo. Ingekuwa vizuri kama mshumaa ungeachwa peke yake, kukaa katika nyumba ndogo mbali na kelele hizi. Kupendwa kwa siri, sio kwa mamilioni ya watu, lakini bahati mbaya ulizaliwa kuonekana na wote. Maji yalimwagika huru sasa, na huwezi kurudi, na hii mauti ni ushahidi wa jinsi dunia ilivyokukosea. Na taa yako ilizimika ukiwa maua ya Afrika. Umeenda mbali sana kabla hadithi kukamilika. Wanazungumza sana kuhusu utukufu wa jina lako, lakini maisha yako ya faragha yalikuwa nini? Si mchezo. Taa yako ilizimika ukiwa maua ya Afrika. Umeenda mbali sana kabla ya hadithi kukamilika. Wanazungumza sana kuhusu utukufu wa jina lako, lakini maisha yako ya faragha yalikuwa nini? Si mchezo. Neno la mwisho, upepo bado unavuma, mshumaa umekwenda. Taa ya upepo, tutakukumbuka.